Tusalie majimboni, na sasa ni kwamba chifu mmoja kutoka kaunti ya Pokot Magharibi amejitwika mzigo wa kufanya kazi ya ziada kama askari wa akiba ili kuimarisha usalama kwenye mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana. Joseph Kor Kimul, naibu chifu wa kata ya Songok eneo la Omombolion, anatumia mbinu ya kipekee kwa uongozi wake ili kuimarisha usalama. Chifu huyo ambaye anafanya kazi katika maeneo magumu ambayo yana changamoto nyingi za kiusalama, anaishi katika kijiji cha Kases eneo la Songok linalopatikana maeneo ya Omombolion na Kostei, ambayo kwa takriban miaka 50 yamekuwa maeneo ya vita ambapo watu wengi wamepoteza maisha na mifugo kuibiwa. Mara nyingi chifu huyo huwa anabeba bunduki na sare zake za askari kwa ulinzi wake kwenye eneo hilo hatari ambapo wakazi huhama na mifugo wao. Chifu huyo aliwahi kuwa mlinzi wa kampuni ya Kengen eneo la Takwel na pia ni mhubiri. Anasema kuwa kupitia kazi yake visa vya ujangili vimepungua pakubwa katika eneo hilo. Tumsikilize. Ili nipate pia usalama wakati napoenda, ninakuwa na kitu ambayo inaweza kujikinga kwa maovu yale ambayo inaweza tuagazia njiani. Pili, bunduki hii pia inanisaidia wakati tunapoenda vita. Hii ndio pia inanipatia pia ujasiri ya kuweza kufika mahali incident imefanyikia, maafa ama unyang'anyi ya mifugo. Hii ndio lazimu niende paka pale nitipitishe hiyo kazi ni ukweli ama sio. Pasipo bunduki uwezi ingia hiyo mzitu mpaka ukachikokote mpaka ufike mahali pale maovu ilifanyikia.